Yeah, mambo vipi, ladies and gentlemen. Hapa ndio US border, Nick. Pale ndio port of entry. Naona tumetoka Canada. So, wacha nitembee namna hii. Oh, is that the border of Oh, wow. That's amazing. Wacha nipigwe ka picha hapa hivi kusema welcome to America. Wow. Yep. Nipige picha moja hapa. Yeah. America and USA. Hapo safi sana. Wow, that's fantastic. Indio beacon. Beacon ya America. Beacon ya America na Canada. Wow. That's fantastic. Nipige picha moja hapa. The United States.